Tumetazama goli za Feitoto na pia tukatazama goli za Mayele. Pia tukatazama goli za Emmanuel Okwi. Na wachezaji wengi tu goli zao nilikuletea hapa Swix Online. Na hii video tunaenda kutazama goli za Dennis Kibu au Kibu Dennis. Kitu cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe na kucomment, utakuwa umefanya kitu cha kijanja zaidi. Majabu ya Kibu Dennis leo tunaenda kuyatazama, kozi Simba hawajakosea kumsajili. Kwa muda mfupi tu nyota yake na waka kiasi kama hicho. Je, akimaliza miaka mitatu itakuwaje pale Simba? Na hisi atakuwa ni star mkubwa sana pale Simba. Huyo ni Kibu Dennis. Leo tunaenda kutazama goli zake. Mechi walicheza tarehe 14 mwezi wa 12, hii ni Disemba 2021. Dakika ya 26 Kibu Dennis alifungulia Simba kwa kuwafunga JKT. Mtazama hilo goli alafu nitarudi. Mpira moja mrefu mbele huko sasa, Sergi Pascal Wawa. Kibu Dennis! Kibu! Anakwenda kuweka mpira wa pale ndani ya lango. Kibu Dennis! Bana, hiyo ni Disemba 14. Kibu Dennis aliwafanya kitu kibaya JKT. Dakika ya 26. Dakika ya 26, kipindi cha kwanza kabisa, Kibu Dennis aliwafanya kitu kibaya JKT. Vitu vizuri hivi uwezo kavipata sehemu yoyote ile zaidi ya hapa Swix Online. Kwa ni kitu cha msingi wewe kubonyeza neno subscribe lilio chini ya video hii, kuungana na sisi unakopo mwana familia wa Swix Online, unakopo pitch na magoli kama haya. Twende tukatazame hii hapa, ilichezwa tarehe 24 mwezi wa 12, hii ni Disemba 2021. Dakika ya 70 aliwafanya nini Kibu Dennis KMC? Mtazama alafu nitarudi. Shomari Kapombe na Abdul Hassan Hilal pamoja na bwalia. Shomari Kapombe jaribu kuweka na Kibu Dennis. Mnyama Kibu Dennis, msema Kibu Dennis au Dennis Kibu. Aliwafanya kitu kibaya sana KMC. Hiyo mechi ilichezwa tarehe 24 Disemba hii 2021. Dakika ya 70 Kibu Dennis alipatia Simba goli la tatu. Huyo ni mnyama Kibu Dennis. Mechi hiyo hiyo ya KMC zidi ya Simba, Kibu Dennis akuacha salama, alitaka wapige tatu, ila akaonea huruma akaamua kuwapiga mbili. Inamaanisha kwamba ni goli la nne, manake hiyo mechi iliisha kwa mabao 1-4. KMC walifunga goli moja, alafu Simba walifunga magoli manne. Kwa goli la nne la Kibu Dennis, ila hapa nakuletea hapa. Mtazama alafu nitarudi. Dennis Prosper. Kibu Dennis! Hey, hey, mama! Mama we! Bwana we, sema Kibu Dennis wewe. Sema Kibu Dennis. Sema Kibu Dennis. Sema Kibu Dennis. Ebane. Huyo ndo Kibu Dennis. Mnyama. Simba wanasema nguvu moja. Sema nguvu moja. Kibu Dennis ni mnyama hizi.
Kitu cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe, vitu vizuri hivi uweze kuvipata sehemu yoyote zaidi ya hapa hapa Swixx Online. Huyo ni Kibu Dennis. Amewafanya nini KMC? Magoli mawili yote hayo. Na hisa likupa nataka wafunge magoli matatu. Huyo ni Kibu Dennis. Afu of course kuna changamoto hapa imetokea, na sidhani kama umeiona hii changamoto. Emu mtazame ushabiki. Huyo shabiki of course alikuwa na vibe, akaamua aluke uwanja, amfuate kabisa, ashangilie na Kibu Dennis. Mtazama, umemwona hasa wakati ameruka, walinzi wakamuona bana. Umeona? Wamempiga mtama, wakamlamba mtama. Of course hapo tunaona kama mlinzi amezingua, kwa sababu mtu anakopa na vibe, mtu akiopa na vibe pale anapona timu yake imefunga goli anahitaji afurahie. Of course tunaona mlinzi pale angemfuata kiustalabu akamwambia bana yeye umevuka mpaka hapa, lakini sio kumpiga mtama kiasi kama cha hivyo. Hii hapo tunasema kwamba so fair katika uwanja wa mpira. Of course mtu vibe lazima likate, kwa sababu hapo amemdhalilisha. Kitu cha msingi ni wewe kubonyeza neno subscribe, usiache kubonyeza neno subscribe. Hii ni Swixx Online, ni channel namba moja ya football kutokea hapa kwetu Tanzania. Of course hilo sio tukio la kwanza kutokea hapa Tanzania. Kuna matukio mengi tu ambayo yaliyotokea hapa Tanzania, ila leo nimekuandalia tukio moja la nje. Mtazama alafu nitarudi tena ili tukio. Huyo ni shabiki aliyekuwa pembeni ya golikipa. Hasa mpira ukapigwa, golikipa akaenda mbele akahama. Huyu shabiki akaamua akae pale golini. Hasa kila mpira ukipigwa anazuia, kila mpira ukipigwa anazuia. Sasa walikuwa baada hawajamgundua kama sio golikipa. Baada ya kukimbia huyu shabiki, mtazama, unaona hapo, baada ya kukimbia huyu shabiki ndo akajua kwamba huyu sio golikipa bali ni shabiki. Umeona, wakaanza kumkimbiza. Of course ni vitu vinafurahisha sana. Hivi vitu vizuri unaweza kuvipata sehemu yote zaidi ya hapa hapa Swixx Online. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ni kubonyeza neno subscribe. Matukio ni mengi sana, ni mengi sana ya mpira, ni mengi sana. Kuna video moja itakuja nije nifanye kwa ajili ya matukio tu ili nao furahie kidogo. Kwa hiyo ni kitu cha msingi ni kubonyeza neno subscribe. Tukutane tena muda mwingine na wakati mwingine hapa hapa Swixx Online. Dennis Kibu ametumalizia kama ifuatavyo. Oh.